Kwanza niwape pole sana baadhi ya ndugu zetu ambao wamepata majeraha, wamejeruhiwa na baadhi ya wahalifu tukianzia hapa Dar es Salaam. Lakini jana nilikuwa naangalia kwenye klipu haya maeneo ya kwenda Singida kwenda Nzega. Niwahakikishie Watanzania kwamba tunakwenda vizuri, na kwa mfano waliofanya matukio kule Singida kwenda Nzega wamekamatwa wote na wanakiri hilo tukio, hayo matukio. Lakini na moja asubuhi wamenambiwa wamemkamatia Kagera. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini jambo kubwa ambalo nilitaka kulizungumzia kuhusu haya matukio ambayo yametokea madereva wa malori, niwaombe sana. Kwa sababu wahalifu wanaangalia fursa. Wanamwangalia, wanaona dereva yuko kwenye lori moja, amepaki, anapata chakula. Anapokwenda kupanda kwenye lori, yule mhalifu anakwenda kumuomba lifti, wanakubaliana kwamba mtakupa shilingi 10,000, 20,000 unipeleke mpaka mahala fulani. Kwa hiyo anapombeba anajua ni raia mwema, ni mtu mwema, ameomba msaada. Anapokwenda, anapoona kumefika kwenye msitu fulani, ndiye anamgeukia, baadaye madhara haya yanatokea. Kwa hiyo niwaombe sana. Huwezi, huna sababu ya kumpa mtu lifti au kuchukua fedha ya mtu ambaye huwezi kujua ana lengo gani. Lakini mbaya zaidi, wanaelewa kwamba yale mabasi, yale malori hayaruhusi kubeba abiria. Sasa unabeba abiria, likitokea huwezi kuambia watu kwamba ulikuwa umebeba abiria. Na hasa wanakuwa wanaogopa kwamba tukisema tumbeba abiria, mwajiri wake anaweza akamfukuza kazi. Lakini jambo la msingi, wananchi wa maeneo yale barabarani watupe taarifa. Lakini tumeanzisha highway patrol, kwa maana kwamba tutakuwa na magari yetu yanapita hayo maeneo ambayo yamejitokeza. Hilo ni la kwanza kubwa zaidi, kwamba madereva wetu wawe sana makini na hali iliyotokea. Lakini kubwa zaidi ni wapangalizo hawa ambao wanafanya ya matukio. Siku zote wanasema unapomjeruhi mtu ambaye hana makosa, ni dereva, unategemea nini? Unategemea vyombo vya dola vitakupata inakuwaje? Na hasa unapokuwa na mapanga yako, maana yake ni silaha, sio? Kwa hiyo wakati mwingine hao wahalifu unapofanya jambo, jua kuna siku hilo lilofanya linaweza kukuletea madhara. Sitaki kuzungumza sana kwenye hilo. Sisi hasa mimi nakereheka sana ninapoona mtu anachukua panga, anamwacha mke wake na watoto wake, anakwenda polini kwenda kujificha kwa ajili ya kumuumiza Mtanzania. Kwa hiyo unapofanya haya, ujua hatima yake mwisho wa siku wake sio mzuri. Lakini lingine, waandishi wa habari, nitaka kuzungumzia swala la boda, hizi pikipiki zinazouzwa hapa mjini. Hapa pikipiki, makampuni mengi yanauza pikipiki. Sasa tunafanya operation zetu, tunamkamata mtu ana pikipiki jina sio la kwake, jina la kampuni fulani. Na hizi pikipiki zinapelekwa mpaka Kagera, zinapelekwa mpaka Mara, zinapelekwa mpaka wapi? Kwa hiyo unapokukamata wewe na pikipiki ambayo halina jina lako, kitu cha kwanza nakuwa na mashaka. Inawezekana hii pikipiki ni ya wizi. Kuja mpaka uthibitishe kwamba ulinunua hapa Dar es Salaam ni kazi kubwa. Niombe sana Watanzania wenzangu, vijana ambao mnanua hizi pikipiki, ukinunua ile pikipiki, fuata sheria za usajili. Baada ya miezi yako mitatu, hakikisha kwamba umebadilisha jina limetokea la kwako, na polisi anafanya operation, anapokamata kadi inaonyesha ni jina la kwako, utapata usumbufu. Lakini kitendo cha kukaa mpaka miezi mingapi, mwaka mzima unatumia jina la yule mtu aliyeleta pikipiki kutoka Dubai, kutoka wapi, unajiletea matatizo yasiyokuwa na sababu. Lakini la mwisho, niwashukuru sana wananchi wa Dar es Salaam, wametupikia wito mkubwa sana. Kuna vikundi vingi sana vya ulinzi shirikishi, niwashukuru sana kazi waliofanya. Ndio maana unaona sasa hata uhalifu unapungua, pamoja na kwamba tumekamata sana, lakini pamoja na kamata sana, vile vikundi vya ulinzi shirikishi vinatusaidia. Niwatoe hofu wa Tanzania, hawa vibaka siku zote hatuwezi kumaliza vibaka, wanakuwepo. Sasa kibaka anaweza akagombana na mwenzake akamjeruhi, ile taharuki tu, wanasema tayari panya road, panya book, panya road. Niwaombe, hatuna sababu ya kuwa na hofu kubwa, tushirikiane. Maana haya mambo bila kushirikiana na vyombo vya ulinzi, sisi wenyewe hatuwezi tukamaliza. Niwaombe sana wana Dar es Salaam na Watanzania wote kwa jumla, kwa jinsi tunavyokwenda, naamini haya makundi tutapunguza kwa kiasi kikubwa. Hatuwezi kumaliza uhalifu moja kwa moja kwa leo, itachukua muda mrefu, kwa sababu wengine wanakufa, wengine wanazaliwa, mtu mwingine analipi kutoka babu yake, babu alikuwa mwizi, baba alikuwa mwizi. Kwa hiyo unajikuta mambo mengine yanakuwa yanachangana, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunapambana ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri. Mradi wa jengo la maduka ya biashara, lengo la mradi huu kama ilivyo miradi mingine ni kuwezesha chuo kuongeza mapato kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa shughuli mbalimbali za mafunzo kwa ufanisi.
Afande mkuu wa jeshi nchini, mafanikio ya mradi. Ujenzi wa mradi huu umechukua takriban miezi miwili mpaka kukamilika kwake, na umefanikiwa kujenga jengo la vyumba, tumefanikiwa kujenga jengo la vyumba au maduka 12. Katika maombi nilikuomba kujenga frame 11. Lakini nilipokuja kwenye site baada ya kukaa na engineer nikakuta kuna fursa kuongeza chumba. Kwa hiyo tukaongeza na kufanikiwa kupata hivyo vyumba 12. Gharama ya ujenzi. Fund Inspector General of Police. Mradi huu umetugharimu shilingi za Tanzania milioni 105. Lakini ni baada ya kupata deduction ya milioni 15 ambao zimechangiwa na wadau werevu ambao niliwatumia, wengine wakatuchangia vifaa, lakini wengine wakatuchangia